sana, tukajenga reli, tukajenga hizi mabarabara, tukaunganisha stima, tukaunda tena serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize. Sisi watu milioni 8 hawa wote tumeungana, tumeunda serikali 2013, tumeunda sime nimeona kabla ya tufunge mwaka, nipitie hapa niwasalimie, niwajulie hali. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ambie mpaka Mbugoire hapa, hiyo barabara pia iko katika mipango yetu, itaweza kusimamisha rege, awache kiburi ama namna gani jamii watu watabazi. Na mimi nataka nisimame hapa mbele yenu, hiyo ahadi tuliwapatia ya ajira ya hawa vijana, wakikopa wanakopa kwa mtu hapa Shailo kanamwambia shika 1000, lakini jioni urudishe hiyo 1100 juu yake. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Sasa jameni, biashara gani utafanya ati na 1000 kufika jioni umetengeneza hali ya kukopa pesa bila ya interest ya juu na bila ya kulipwa security kwa Mimi nauliza nyinyi, kura hapa ni ya hasla ama ni ya kitandawili? Kura ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla hapa ni. Si ni kweli? Tukajenga reli, barabara, stima, tukaungana tena watu karibu milioni 10, tukaunda tena serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Sasa ndio mjue iko balaa hii Kenya. Ati kuna watu saa hizi ati wanatuambia sisi watu milioni 8. Ati mumesemaje? Hebu turudie tena, mumesemaje? Uraigwa moraigwa uyuneke mukaigwa uruto gato gadura ruto kaetwe kana